Ningependa kuzungumza juu ya wafanyikazi wa kaunti hii. Huenda ikawa watu wana wasiwasi kwa sababu hili limetajwa na lile limetajwa. Nataka kuambia ya kwamba hii kaunti ni yetu. Hii ni serikali yetu na tunaweza kufanya chochote ambacho sisi tunataka kufanya. We don't need anybody's approval. Watu wengi hawafahamu hii devolution, wanafikiri sisi ni department ya serikali ambayo inasimamiwa huko Nairobi. Hii serikali tunaweza kutoa mtu ambaye anachunga ng'ombe Abalatiro, ama Denka Harja, ama Damajale, ama Shanta, ama Garissa, ama Danyere, tuja tukalete hapa aweze kusimamia kazi yetu ile sisi ambayo tunaona ya kwamba tunahitaji. Mimi Uganda nimeona mama ambaye hajui Kiingereza, hajui Kiswahili, anazungumza Kiganda, lakini anafanyia kazi United Nations. Kwa sababu kuna kazi ambaye yeye anaweza kufanya, isifanywe na mtu mwingine. Anaenda na kompyuta yake, anaenda kuonyesha wanawake wenzake programs kuhusu mambo ya AIDS na vitu kama hizo. Na wale wanasikia program iko kwa lugha ya Kiganda, wanawake wanasikia, yeye ni kuwasha hiyo kompyuta. Na hakuhitaji masomo zaidi ya hiyo. Na serikali iliona ya kwamba UN imeona huyu mtu ndiye anafaa kufanya hiyo kazi. Sisi wale ambao wanaona pengine mmetishika, watu wetu leo hawana kazi. Wale wachache ambao wamepata kazi, kazi yenu mutakaa naye na hakuna mtu ambaye ataweza kuwatoa kwa hiyo kazi. Wasiwasi wacha, mnaweza kuwa interview, mnaweza kuwa interrogated, mnaweza kutishwa. Kwa sababu mkifutwa leo, kesho naweza kuandika nyinyi tena. Tuko na uwezo, na hii uwezo inatokana na wananchi, na hii serikali ni yao. Kwa hivyo jambo hilo tuachie hapo.